Baba wa taifa alipoingia madarakani alisema uhuru na kazi, uhuru na umoja, uhuru na maendeleo. Nasema uongo, watu wa Bunda? Kwa sababu baba wa taifa alitambua kwamba haki huinua taifa, na alitambua kwamba waovu wakitawala watu huugua, na alitambua kwamba wenye haki wakipata amri watu watafurahi, na alifahamu kwamba binadamu haishi kwa mkate tu, haki. Kwa hiyo ndugu zangu, uchaguzi mkuu huu, kwenye uchaguzi mkuu huu tunataka turudishe haki zetu. Na mimi nawaahidini wananchi wa Bunda na waahidi wa Tanzania, serikali ya Rais Tundu Lissu itakuwa ni serikali ya haki, itakuwa ni serikali inayoheshimu wananchi na utu wao, itakuwa ni serikali inayoheshimu mama zetu na binti zetu na shangazi zetu na wake zetu na dada zetu. Mimi katika miaka ya Mwalimu